الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، النوع الثاني من يفيد يشرك كبوا بل هي شرك يا مأمي شرك النية نكشركيش كوانية أما بها قلني فبني موضوعي أما بتتعيشكم دمريف إشان فتتخطبهي نازكك زكو جنبين hapo ndo penye kazi kubwa mtu kuepukana napo, kwenye shirki ya makusudio, shirki ya nia yake mtu. Kutia nia vile vile inaweza kuwa ni kumshirikisha Mungu, wa dalilu kauluhu ta'ala. Na dalili yake kwamba kutia nia vile vile, anaweza mtu akawa anashirikisha, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinata. Kwa yule ambaye anapotenda ibada yake ikawa amekusudia, anataka kwa ibada ile uhai wa dunia na mapambo yake, ikawa akhira haiko kwenye moyo, ikawa kajihimiza kulifanya ile jambo ili kuna pato la kidunia atalipata. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinata, kwa yule ambaye anakusudia moyoni mwake uhai wa kidunia na mapambo yake, Mwenyezi Mungu anasema nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Sisi tutawatekelezea kuwalipa amali zao humo duniani, na wao humo hawatopunjwa hata kitu kidogo, kwa kadiri alivyokusudia kupata tutampa tunavyotaka sisi. نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. ولكن أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. هاوني ولي أمباو هاوانا تشوتوتهوكو آخرة تنجين إستقواني موتو وسبامب وليوكا مقصودية دنيا تو وحبط ما صنعوا فيها na yakaporomoka yale yote mazuri walioyafanya, wa batilun ma kanu yaamalun, na yamekuwa ni batil na yamekuwa ni uongo yale yote mazuri waliokuyafanya. Mwenyezi Mungu amekataa, Mwenyezi Mungu anataka amal iwe ni kwa ajili yake yeye tu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kama ilivyokuja aya hii katika surati Hud kuanzia aya nambari 15 mpaka nambari 16. An-naw'u thalithu, namna ya tatu katika shirki zilizokuwa kubwa, shirku taa, ni kushirikisha kwa kutii. Haya, kutii nako pia kutoka ushirikina. Tunaambiwa tuwe watiifu. Mwenyezi Mungu anasema atii Allah wa atii Rasul. Sasa kutii nako vile vile kutakuwa na shirki? Sio kila kutii, ni kutii ambako kutakuwa na shirki. Ikiwa atatiiwa si Mwenyezi Mungu, ikiwa hakutiiwa mtume wa Mungu, akatiiwa mtu mwingine katika jambo la kumwasi Mungu, kutii huko kutakuwa na shirki. Wa dalilu, na dalili vile vile kwamba kutii ni ushirikina, kauluhu ta'ala, ni tamko lake ya Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema kuhusu habari ya Mayahudi ahli kitabu,
wamekuwa ni washirikina pamoja na kitabu walichokiamini, pamoja na Mwenyezi Mungu ambaye wamemwamini, pamoja na mitume ambao walikuwa wakiwaongoza, nao pia kwa washirikina kwa sababu ya kosa hili. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, waliwafanya wanavyoni wao na watawa wao kwamba ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Vipi wanavyoni na watawa wamefanywa waungu? Waliabudiwa hasa hasa kaka mbele, watu wakarukuu mbele yao na wakasujudu? La hasha, hawakuwaweka hivyo kama masanamu, wakarukuu mbele yao na wakasujudu mbele yao. Wal masiha ibn maryama, na hata masihu mwana wa Maryamu na Nabii Isa vile vile walimfanya kuwa ni Mungu. Na ile kwa nini? Kwa sababu walivumbua itikadi ambayo hakuja nayo yeye Nabii Isa. Hakuwaambia Bani Israeli wamwabudu wala wampe sifa yoyote katika sifa ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwana, Roho Mtakatifu au hivi au hivi. Wa ma umiru, na hawakuamrishwa jambo jingine katika itikadi, illa liyabudu ilahan wahidan, isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu mmoja. La ilaha illa hu, hakuna mola mwingine afaaye kuabudiwa ila yeye. Subhanahu wa ta'ala amma yushirikun, ametakasika yeye Mwenyezi Mungu na ametukuka na kila kitu, yuko juu ya kila kitu kutokana na vile ambavyo wanamshirikisha yeye. Aya hii inapatikana katika suratu Tauba kwenye aya nambari 31. Wa tafsiruha, na tafsiri yake alladhi la ishkala fi, ambayo ni tafsiri walioikubali mufasiri na wote, haina mushkili. Taatul ulamai, kutii huku ni kuwatii wanavyuoni, wal ibad, na kuwatii waja wengine wa Mwenyezi Mungu. Fi maasiya, katika kumaasi Mwenyezi Mungu. La duauhum iyahu, si kama itakuwa ni kuwaabudu wao, maana watakataa watu wa kitabu hapa kwamba sisi hatuwaabudu wanavyuoni wetu, kama fasaraha nabii, kama tafsiri hii alivyoifasiri bwana mtume sallallahu alayhi wasallam li Adi ibn Hatim, kumfasiria myahudi mmoja akiitwa bwana Adi ibn Hatim, lamma saalahu, wakati alipomuuliza kwani sisi tunawaabudu wao, hatuwaabudu wao, na akasema kwamba lasna naabuduhu, sisi hatuwaabudu na vioni wetu. Fadhakara, mtume akamtajia anna ibadatahum ta'atuhum fil ma'siya, ibada yao ni kule kuwatii katika maovu wanayoamrishwa, wakitiiwa na wavioni kwa daraja yoyote takayokuwa. Maka jambo hili limekwenda nje ya amri za Mwenyezi Mungu, limekwenda nje ya jambo la mtume, wakifuata inakuwa ni ushirikina. Ule watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuwaabudu wanavioni wake, hii ni katika shirki kubwa nayo ya matawi ya shirki zilizokuwa kubwa. Shirku almahabba ni kushirikisha kwa kupenda, kujaza mtu mapenzi yake katika moyo wake yakawa kile anachokipenda anakipenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, inakuwa sasa anashirikisha kimapenzi. Na awe anompenda ni mke, na awe mapenzi hayo kayachukua mume, au mapenzi hayo kayachukua mwanawe aliyompata, pengine kampata katika utu uzima sana. Na utaona manabii ili wasije wakaanguka katika shirki hii, utaona wanajaribiwa mpaka kupewa amri Nabii Ibrahim, mtinjilie mbali basi mwanao. Mtoto aliyempata katika umri unaopindukia miaka 90, na ndiye kwanza wa mwanzo Nabii Ismail, Mwenyezi Mungu kwamba anataka amwepushie yasije mapenzi yakatawala kwa kiumbe kile, ikawa Mwenyezi Mungu anapendwa kidogo kuliko anavyopendwa mtoto yule. Basi Ibrahim, tukuone unamchinja mwanao, unasemaje? Basi ilipokuwa ni amri yake Mwenyezi Mungu, na Ibrahim tayari akawa yuko tayari kutekeleza amri ile, kuonyesha kwamba mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu yalikuwa ni makubwa zaidi, hata Mwenyezi Mungu kama atoa amri kumchinja mtoto yule, Nabii Ibrahim yuko tayari. Shirkul mahabba
ni kushirikisha kwa kupenda. Wa dalil, dalili kwenye Qur'ani kwamba kupenda nako vile vile kunaweza kumsukuma mtu katika kumshirikisha Mola wake. Qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu, man yattakhidhu min dunillahi, wako miongoni mwa watu wanaochukua kwa asiye kwa Mwenyezi Mungu, andadan, vitu vingine wakavifanya kuwa ni waungu. Vitu hivyo ikiwa ni masanamu, ikiwa ni majiji, ikiwa ni mawe, ikiwa ni binadamu, man yattakhidhu, wako wanaofanya min dunillahi, asiye kwa Mwenyezi Mungu, andadan, wanavifanya kwamba na vipo vitu hivyo vina nguvu kama ya Mwenyezi Mungu. Wako wanaotundika karatasi milangoni na wakaamini kwa karatasi hizo madam zipo, basi kuna kiwazi kama nyumba kingine, au kavaa mtu nyangarika aliloandikiwa hilo, ikiwa yeye au mwanawe, pengine nyangarika hilo wale wezi wanaoiba kwa kutumia njia hiyo pengine wamemkilia gazeti tu, wakamwambia hii kuwa nayo tuone. Na haya mambo ya itikadi, mtu akishaamini ile nguvu yote ya mambo iko kwenye imani yake, akishaamini ile mambo yote aliyokuwa kiaogopa humuondokea, kwa sababu ni moyo ndio unafanya kazi zote pale. Yakimuondokea ataamini ni lile dubasha lilovikwa ndio lenye mambo. Kwa hivyo kazini hakuendeki mpaka awe na dubasha hilo, na akilisahau anarudi haraka mno, amekosa kitu. Yule atakuwa ni Mungu na vile vile. Na huenda mtu kitu hicho akawa anakipenda, anakienzi kuliko hata wito wa kuabudu wa Mwenyezi Mungu, adhana na ziadhiniwe, hajali mtu kwenda kuitikia adhana ile, lakini dubasha lile, karatasi ile inaning'inia mlangoni, alimradi kitu chochote alichokiamini, yuhibbunahum, wanawapenda waungu hao, kahubbillahi, kama anavyostahili kupendwa Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wao wameganda katika tauhidi hiyo, wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko chochote. Na katika kosa hili la mapenzi hili, ukipenda kitu min ghairi ya Mwenyezi Mungu, ukipenda kitu kuliko Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'an, na laiti kama wangeliona madhalim waliodhulumu haki ya mapenzi wakamnyang'anya Mwenyezi Mungu wakapenda vitu vingine, na vitu hivyo haviwezi kuwasaidia wala kuwanufaisha wala kuwadhuru. Walau yara alladhina zalamu, na laiti kama wangeliona madhalim idh yarawna al'adhaba, pale watakapoiona adhabu ya Mwenyezi Mungu akhira kwa kosa lao la kuchukua dhulma na kufanya dhulma ya mapenzi wakapenda vitu kuliko Mwenyezi Mungu, anna alquwwata lillahi jami'an, hapo ndipo itakapowabainikia kwamba nguvu zote za Mwenyezi Mungu kumbe haziko kwa mashetani, kumbe nguvu haziko kwenye hirizi, kumbe nguvu haziko kwa wachawi, kumbe nguvu anna alquwwata, leo imewabainikia kwamba nguvu zote kumbe anazo Mwenyezi Mungu, wa anna Allah shadidu al'adhab, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Hizi ni namna nne za shirki, kama ilivyokuja aya hii katika sura al-Baqara kwenye aya nambari 165. Wa amma an-naw'u thani, ama hii namna ya pili, min anwa'i shirki, katika namna za kushirikisha athalathati ambazo ni tatu zote, na hiyo ya kwanza hiyo shirkul akbar imekwenda kwenye matawi manne. Ya pili fa huwa shirkul asghar, ni shirki ndogo, au huwa riyau, au moja kwa moja mtume kaitamkia waziwazi kwamba ni kujionyesha. Kujionyesha kunakuwa ni shirki, wa dalilu kauluhu ta'ala, na dalili yake ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu pale Mwenyezi Mungu aliposema kwenye aya ya mwisho ya suratul kahfi nambari 110, faman kana yarju liqa'a rabbih
kwa yule ambaye anataraji mkutano na Mola wake na uamini upo. Kama anaamini mkutano huo upo na utakuwa mgumu baina yake na Mola wake, basi atafike salama na mapema. Falyamal amalan salihan, na atende amali nzuri. Na nzuri ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Mtume amefundisha nzuri yenyewe. Wala yushrik, na wala kushirikishe bi ibadati rabbih ahada, kwa ibada ya Mola wake asimshirikishe na yoyote. 110 aya katika sura Kahf. Wa nau salatu, na namna ya tatu huwa shirkul khafi, ni shirki iliyojificha. Shirki hii iliyojificha ni shirki nayo vile vile. Wa dalil, dalili yake ni kauluhu taala, ni pale kauluhu sallallahu alayhi wa sallama. Kwenye shirki iliyojificha, dalili yake ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama pale aliposema ashirku, kushirikisha, akhfa min ummati min dabibin naml, kumefichikana kwa umati wangu kuliko hata mwendo wa mdudu chungu. Ala safa, anaofika katika jabali la Safa, filailati dhulmai, katika usiku uliojaza mdudu chungu, mweusi hapo uliko aliko, mweusi tititi, yeye ni mdogo sana, miguu yake haina uzito, anapita kwenye jabali la Safa katika usiku wenye giza. Nani mwenye habari nyumbani kwake huko kwamba kwenye mlima wa Safa sasa hivi mlima una maghadhabu, anapita mdudu chungu? Nani ana habari? Hivyo ndivyo ilivyojificha shirki kwa umati wake. Muhammad anasema wa kafaratuhu, na kafara yake shirki hilo kwa nzito ambayo imejificha iko ndani kwa ndani, ni shida mno kuepukana mtu, ila atakiwa mtu awe anaomba kama alivyokuwa anaomba Mtume mwenyewe. Wa kafaratuhu, na kafara yake shirki hii, kauluhu sallallahu alayhi wa sallama, ni lile tamko lake bwana Mtume alipokuwa anaomba yeye mwenyewe, aliyakuwa yeye hata shirikisha kabisa kwa shirki hii. Lakini anawafundisha umati wake kujihimize sana kuomba dua hii ya subuhi na jioni, Allahumma, tumekiomba hivi: ee Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, an ushrika bika shay'an a'lamuhu, kukushirikisha wewe muumba na kitu chochote ambacho mimi ninakijua. Wa astaghfiruka min adh-dhambi, na nataka msamaha kwako Mwenyezi Mungu kutokana na dhambi, la a'lamu, ambayo sijui. Najilinda nisije nikakushirikisha katika uchafu wowote ambao mimi naujua kwamba hunishirikina. Na vile vile kama nimefanya kosa ambayo sijui kwa ni kosa, basi naomba msamaha wako Mwenyezi Mungu. Hii ni kafara ya shirki iliyojificha ambayo iko chini kwa chini sana hii. Hadithi hii rawahu al-Hakim, amemsimulia Imam Hakim wa Abu Nuaim pamoja na bwana Abu Nuaim, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama wa Waislam bibi Aisha, Mwenyezi Mungu awe radhi. Insha Allah tutakuja kuishi katika khutba zijazo katika hili jambo lilotuhusu sisi zaidi kuliko lile la shirki ambazo zinaonekana, ingawa Waislam pia wamezama humo, lakini wengi tunakuwa tunapata taabu sana katika hili shirki zilizojificha ficha, ambapo Mtume ndipo uga wake mkubwa ulipokuwa umeganda hapo. Inna akhwasa ma akafu alaiko, hakika kama kuna jambo kubwa la kuogopesha ambalo mimi naliogopa juu yenu Waislamu mati wangu, ni shirki ndogo au shirki iliyojificha, hamuioni, hamuitambui, kuliko mdudu chungu ambaye ni mweusi, anapita katika jabali la Safa katika usiku wenye giza. Nani mwenye habari kwamba kule sasa hivi kunapita kiumbe? Hakuna mwenye habari. Basi kwa hivyo inabidi mtu kafara ile ya hifadhi, kila akifanya ibada zake akimaliza amtake Mwenyezi Mungu maghfira, asikie kadhani kwamba ibada ni sahihi tu, awe anaogopa ibada ile, sijui imekubaliwa, si
imekataliwa, sijui mnapunje punje za shirki shirki ndani yake mle, sijui kulipita wakati ikawa fulani hapa sasa hivi niangalia mie, hebu kidogo sasa hivi nitulizane kabisa katika rukuu zangu, pengine akiwa peke yake atakali vingine, lakini sasa madam kaingia mtu fulani hapa sasa hivi itabidi nitunze zaidi ibada zangu kwa ajili kwamba ataniona labda huko nikushirikisha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde nako. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la na'lamu. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka من الذنب الذي لا نعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباع برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيوننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. ارزقنا الحلال ولو كان قليلا، وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا، كما باعدت بين المشرق والمغرب. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.